jina. Mtazamaji, niko nao waigizaji wetu wa siku ya leo. Bembea ya maisha. Niko nao wanafunzi kutoka shule upili ya wasichana ya St. Don Bosco. Niko naye Daktari Samson Ongarora. Niko naye Clever Mjomba wakiongozwa na mtambaji wetu kipenzi cha wengi kila siku nasema chukizo la wachache Moses A. Okech. Maisha. Maisha ni nini hasa? Kuishi kuna maana gani? Kuna maana gani kuishi maisha kuta na kuvuta? Maisha shutuma. Shapa. Na mikutano ya kitamaduni. Bado ungali pale pale. Nyumba hiyo ifuki walao moshi, hata kama chakula nitago kwako. Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimodara mto siku nzima. Na unajua ni kwa ajili ya haya maradhi, si kwa uzembe wala raha. Ndipo tufe nja. Sivyo. Ndivyo. Msika Yona. Lakini zote tulijidhatiti tukalea pamoja na hizo tangu. Kwani nini la ajabu alilofanya? Walipia ndugu zake karo ni ajabu. Kitabu kilichoandikwa na Timothy A. Arege. Lakini kuna baadhi ya vitabu vingi ambavyo vinaweza kuandikwa. Moja wapo ikiwemo ni Mstahiki Meya. Watu wananiita msaliti. Wananiita msaliti manake hata nzo hapa siku za kampeni sijaweza kumtumiza. Pia wananiita binafsi. Manake watoto wao wote wanasomea kule ng'ambo na hata mimi nilikuwa mgonjwa. Siwezi kujua hapa mjini na lazima nitafiki kule ng'ambo. Hakuna kusimaliza mama yake kuna neema ambapo tunarudi kwa kitabu cha Bembea. Mifuko fukarika zaidi ya yote lakini huleta wasiwasi usioisha. Ningekuwa na uwezo nilifanya chochote badala ugonjwa uondoke. Dunia ina mitihani tosha, lakini panapo maradhi sugu. Mimi ni Neema, binti ya Yona na Sara, mkewe Unju, mama Keleni. Ati, ati wewe ni mpole, tangu lini ukawa mpole, wewe ni mpole. Hisia zako ni zipi kuhusiana na yale maudhui ambayo Timothy A. Arege alikuwa analenga katika tamthilia ya Mstahiki Meya? Mstahiki Meya ni mtu ambaye anaonekana kuwa na kiburi. Bembea ni nini daktari? Kwamba ni hali ya kuning'inia au kuyumbayumba katika maisha. Mm-hmm. Kitu ambacho labda kwa kutumia kamba, chuma, mm-hmm, au hata kibao, mtu anaweza kukalia kisha akawa na kichezea. Moyo umeshakufa ganzi. Tatizo kubwa la vijana, mnapenda sana maini badala ya nyama. Mvulana unamng'ang'ania msichana huku unaupuuza ushauri wa mama. Nilikuonya uchunge sana moyo wako ila ukanipuuza na kufuata hisia zako. Ukamfuata yeye na kutuacha sisi marafiki zako nasi tukakuacha wambatane na mpenzi wako. Yes, kama wanafunzi mnafahamu kitabu ambacho kinaitwa Nguu za Jadi. Kimeandikwa na nani? Clara Mumanya. Asante sana. Hivi wewe mchana nilidhani una hekima kumbe una hata chembe. Eh? Unakataa kuolewa na tajiri mtikika katika ardhi yetu. Kwenda kuolewa na mfano kitu kama kile. Mbona unaitia sisi chango kitu kitu mchana? Ondoka. Asante sana bwana chifu kwa maneno yako ya busara. Nyonyo. Ondoka. Awe ondoka pia. Bila shaka penzi mtazamaji, hiyo ni Nguu za Jadi, kitabu kilichoandikwa na Clara Mumanya. Ni swala ambalo linaongozwa vile vile na tamaa, mm-hmm, katika jamii. Kwamba wazazi wa binti au msichana hawaangalii labda ile ndoa ya amani ambayo huyu msichana atakaa katika maisha yake. Ila wao wanaongozwa na tamaa na ubinafsi wa kutaka kupata mali. Wazungu walipokuja Afrika walichukua baba zetu na kuwapeleka utumwani katika mashamba yao wenyewe. Wanawake ambao ni mama zetu walifanywa mahawara katika familia zile za wazungu. Watoto wetu waliteseka, mabinti zetu walibakwa, wana wetu wa kiume walifungwa minyororo wakatiwa katika meli na kusafirishwa kama mizigo kupelekwa katika mabara ya Ulaya ili kufanya kazi katika reli na kutajirisha viwanda vyao vya uhaimuni. Four strangers tucked in at the Seamount Hotel in Banjul one evening. But this will remain the case because unknowingly the hotel assigned them to different rooms on different floors in different wings. That is Fathers of Nation by Paul B. Vita. But before we get to what father, let me introduce to you. This is, I've forgotten their names. Let them introduce themselves. Doctor. Apolabi. Dr. Apolabi, how are you? Yes, how are you? I'm fine. I'm good. Dr. Apolabi. Yes. May I please have a word with you? With me? Yes. Are you sure? Very sure. All right, which means you will follow me. This is it. All right. The Fathers of Nation twice. And my best character so far, mm-hmm, is Tad Longway because he is optimistic about African leadership, open, mm-hmm, for change to happen in Africa. Tunafaa kuwalaumu viongozi au sasa
wananchi. Wakati mwingine tunafanya makosa ya kutowapiga msasa vizuri hao viongozi. Wengi wakishafika pale wanasahau zile ahadi walizotuambia sisi kama wapiga kura ama wananchi. Wanashairi wanasema nini kuhusiana na mapenzi, Clem? Najua kwako sina maana, ila ningependa ujue jambo moja. Mimi ndimi furaha ya mama yangu. Unanipa maumivu bila kujali hisia na majeraha yanayotokana na kauli zako kali. Vidonda vya moyo unavyonipa vinakomaa na kuwa makovu yasiyofutika moyoni. Mimi si wako, mimi ni wa Mungu. Nita Clever mjomba, bakora ya jamii. Na bila shaka wanafunzi hao wapo hapa ili kuweza kuelewa maana yote ya fasihi ya andishi na simulizi. Je, mmepata chochote? Mmeelewa chochote? Na sasa inamaanisha kwamba hapa tutapata A na A plus zikiendelea. Harambee Theatre ikija sasa jukwani. Ningependa sasa tuweze kufahamu hali halisi ya kwamba haya maigizo yanawasaidia wanafunzi ili kuweza kujua masuala ambayo wanafundishwa pale shuleni. Inawasaidia sana manake wanaposoma pale darasani, unaweza kuwa unasoma lakini hauna hali halisi ya yule mhusika pale, si kweli? Lakini tukikuja tunaongezea yale ambayo mwalimu amewafundisha. Unaona, mwanafunzi akisoma kitabu atakumbuka kumbe mstake mimi alikuwa anakaa hivi, kumbe Bunju na mke wake walikuwa wanagombana mara hizi zingine, kumbe Yona alikuwa mlevi anaelewa kiasi hivi. Unaona, kwa hivyo kama mwanafunzi alikuwa anajua mlevi anakaaje, Yona akiingia pale kama mlevi anaonekana. Tutafungia hapo, tupatane juma lijalo sasa wia na maudhui sawia.